السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوانا إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na watu wake na maswahaba wake kwa ujumla, awali ya yote kwanza nitangulize shukurani zangu za dhati kwenu nyinyi juu ya ufanisi mzuri na weledi mzuri wa kunakili habari na kuzifikisha katika umma kama zilivyo, na hususa zile habari ambazo zinaelimisha jamii na kufundisha umma. Lakini pia nikushukuruni sana kwa uharaka wenu, kwani mara tunapokuhitajini huwa hamfanyi ajizi, huwa mnaitika wito mara moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri na kuongezeeni uweledi katika kazi hii. Na leo tumekuiteni hapa kwa ajili ya kutoa muongozo namna ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Adha. Lakini pia muongozo huu unahusu khutba za Eid al-Adha, namna gani zinatakiwa ziwe. Muongozo huu moja kwa moja unatoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, chini ya uongozi wa Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Musa Anzuruni Kabeke. Lakini pia unatoka juu katika ofisi ya Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zubairi bin Ali wa Mbwana. Na sisi kama mkoa chini ya uongozi wa Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, tunauleta kwenu na unasomwa kwenu na msemaji wa Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Anzuruni Kabeke, mimi hapa Sheikh Abu Jalawi. Sheikh wa mkoa wa Mwanza anawaagiza mashekhe wote wa wilaya pamoja na maimamu na makhatibu wa misikiti yote iliyoko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ya kwamba hutuba za Eid al-Adha pamoja na kuwa zitazungumzia mambo yanayohusiana na Eid, lakini agizo kutoka kwa Mufti, hutuba zisiache kuzungumzia nukta 5. Hizi nukta ni muhimu sana. Mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata na maimamu na makhatibu wanatakiwa walisimamie hili. Haya mambo 5 ambayo Mufti anasisitiza yazungumzwe katika hutuba. Jambo la kwanza, makhatibu wazungumzie umuhimu wa amani. Na jambo la pili, wazungumzie umuhimu wa maadili katika jamii. Na jambo la tatu, wanatakiwa wawanasihi watu wawe makini kwa kila wanachokifanya, kwa sababu jamii inapopoteza umakini kwa kile inachofanya, basi ustawi wa jamii hauwezi kuwa sawa sawa. Lakini jambo la 4, makhatibu wawahimize watu wajitokeze katika uchaguzi mkuu. Lakini jambo la 5, waunasihi umma wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla wawe watulivu katika nchi na wajitahidi kuiombea nchi amani na kuombea uchaguzi ili uweze kupita kwa amani.
Haya mambo matano mufti anaagiza yatekelezwe katika khutba za Eid al-Adha. Na mufti ameamua kufanya hivyo kulingana na kutambua umuhimu wa amani. Bila amani hakuna kinachoweza kuendelea. Ukiona shughuli leo zinaendelea, mambo ya kiibada yanaendelea, ni kwa sababu ya amani na utulivu ulioko katika nchi yetu. Na ndio maana Nabiiullah Ibrahim alayhi salam alipokuwa akiuombea mji wa Maka, aliuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie upate vitu viwili. Akauombea amani, lakini pia akauombea uwe ni mji wenye riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Baqara aya ya 126, anasema wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kasema Mola wangu nakuomba ufanye mji huu uwe ni mji wenye amani na uwaruzuku watu wake aina za matunda, wale watakaomwamini Mwenyezi Mungu miongoni mwao na wakaiamini siku ya mwisho. Kana kwamba Nabiiullah Ibrahim alayhi salam katika maelezo haya alibagua, akamuomba Allah neema hii waipate waliomwamini Allah na wakaiamini siku ya mwisho. Hiyo basi wale ambao hawamwamini Allah wala kuiamini siku ya mwisho wasipate hii neema ya amani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia waman kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin alim. Na yule atakayekufuru nitampa starehe kidogo hapa duniani, lakini baada ya kufa nitamkokota kumpeleka katika adhabu iumizayo. Katika aya hii na mazungumzo haya ya Nabiiullah Ibrahim yanaonyesha umuhimu wa amani. Tazama, Nabiiullah Ibrahim kabla ya kuomba riziki akatanguliza amani. Kwa nini? Mahala popote penye riziki kama amani haiko, hiyo riziki haina faida yoyote. Watu hawawezi kuenjoy juu ya hiyo riziki walionayo. Kwanza amani ndio watu wanaweza kufaidi matunda yanayotokana na riziki. Ndio maana akasema rabbi ja'al hadha baladan amina. Mwenyezi Mungu nakuomba ufanye mji huu kuwa ni mji wenye amani. Kaomba kwanza amani, kisha akasema warzuqu ahlahu min ath-thamarati. Na watu wa balagha wanatuambia wa fi taqdimi wa ta'khir tujadu fihi aghradhul balaghia. Ukiona jambo limeanza kutajwa iwe ni kwenye Qur'an au kwenye sunna na jengine likacheleweshwa, fafihi aghradhul balaghia, basi jua ndani yake kuna malengo ya kibalagha. Wa aghradhul balaghiyati huna, na malengo ya kibalagha yanayopatikana katika aya hii, ihtimamu sha'nil muqaddam, ni kupewa umuhimu jambo lililoanza kutajwa. Kilichoanza kutajwa hapa ni amani kabla ya riziki. Amani kwanza kabla hata ya biashara. Amani kwanza kabla ya elimu. Amani kwanza kabla ya ustawi wa jamii. Kwa sababu ustawi wa jamii uwe ni wenye kuboreka, lazima kwanza amani itawale. Ndio maana akasema rabbi ja'al hadha baladan amina warzuqu ahlahu min ath-thamarati. Baada ya amani ndio akawaombea riziki. Kwa hiyo amani ni jambo la kuchungwa, ni jambo la kulindwa, ni jambo la kuenziwa. Kwa hiyo mufti anasisitiza nukta ya amani, watu wajulishwe umuhimu wa amani. Lakini pia Waislamu wawe ni wa kwanza kutunza amani. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingine anasema wa daraballahu mathalan qaryatan kana aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah faadhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Mwenyezi Mungu anasema wa daraballahu mathalan, na akapiga Mwenyezi Mungu mfano, qaryatan, kukipigia kijiji, kanat aminatan mutmainna, kijiji hicho
kilikuwa na amani na utulivu. Yaatiha rizquha raghadan min kulli makan, riziki yake inakwenda kwenye kijiji hicho hali ya kuwa ni maliwadha kutoka kila mahala. Fakafarat bi an'amillah, watu wa kijiji hicho wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mwenyezi Mungu akawaonjesha vazi la njaa na hofu, bimakanu yasnaun, kwa yale waliokuwa wanayafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia nchi yetu hii ya Tanzania ni nchi yenye amani, ni nchi yenye utulivu, riziki inatuijilia hali ya kuwa ni maliwaza kutoka kila mahala. Hii ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Kwa hiyo tusivuruge amani, tusivuruge utulivu uliopo. Endapo tutavuruga amani na utulivu uliopo, Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kutuonjesha vazi la njaa na hofu. Kivuruga amani tuna utulivu, basi vazi la njaa na hofu ni halali. Njaa ikishapatikana, hofu ikishapatikana, na hofu inapatikana kwa sababu ya vita. Mifano tunayo katika nchi za wengine. Hapa Kongo hapa, walipokufuru neema ya Allah wakaondoa amani na utulivu, Allah amewavisha libasa al-ju'i wal khawf. Lakini tutazame nchi ya Libya. Kuna nchi iliyokuwa na neema kama vile nchi ya Libya. Raia wake walikuwa na neema, wakalewa na neema. Mwenyezi Mungu walipoondosha amani na utulivu, Allah akawavisha libasa al-ju'i wal khawf. Lakini tutazame nchi za Iraki. Sasa na sisi yasije yakatokea yale yaliyotokea wenzetu. Na kwa bahati mbaya, an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha, neema haijulikani mpaka pale itakapoondoka. Lakini kama ipo, uwezi kujua kwamba hiyo ni neema. Sasa sisi ni watu wenye akili, na Mwenyezi Mungu anasema fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni enyi watu wenye macho. Na neno i'tibar min al-uburi ni kulihamisha tukio fulani ambalo limemtokea mwenzio ukalileta kwako, kwamba yule alifanya kadha, kumetokea kadha, na mimi endapo nitafanya hivyo yatanitokea kama yalivyomtokea mwenzangu. Kwa hiyo lazima tuwe ahlul i'tibar, watu wa kuzingatia. Kwa kuyaonelea hayo, ndiyo maana mufti anasisitiza hizi nukta 5 makhatibu lazima wazigusie. Mwongozo huu unatoka kwa mufti wa Tanzania na umeshuka katika ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Anzuruni wa Kabeke, na umesomwa kwenu na msemaji wa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Abu Jadawi. Na unatakiwa sasa waupokee mashekhe wa wilaya na wao washuke nao chini na wausimamie. Tunatanguliza shukurani zetu za dhati kwa ufanisi mwema juu ya jambo hili. Lakini Shekhe wa mkoa wa Mwanza anakutakieni Eidul Mubarak, kullu amin wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum salihul a'mal. Lakini pia anasisitiza watu wajitokeze kwa wingi kudiriki swala ya Eid, na baada ya swala wasitawanyike, wasubiri khutba imalizike. Kwa nini? Kwa sababu swala ya Eid ni pamoja na khutba, lakini watu hawaelewi. Ukiswali swala ya Eid halafu ukaondoka, unapitwa na ubora mkubwa sana. Swala ya Eid ni pamoja na khutba za Eid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.